Hufika wakati katika maisha ya binadamu ambapo tunafanya mambo bila ya Mungu kuwa nasi. Ni vema kufahamu kwamba asipoenda nasi, haitawezekana sisi kufaulu. Kama Musa na Waisraeli, tuombe Bwana tafadhali, enda nasi. Hili liwe ni ombi lako siku ya leo. Ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi hatutaki kutoka hapa.
Bwana. Tembea nasi.